MP wa Kisauni maadict katika Mombasa County walikuwa 6000. Wakati alianza kazi ya kuwa governor wa Mombasa, maadict wa bangi walikuwa 24000. Saa hii tuko na maadict 50000 wa bangi katika county ya Mombasa. That is your legacy, Mr. Raila Odinga. Hiyo ndio unatakia watoto wetu Kenya hii. Hiyo ndio unataka kuwa rais wa Kenya hii. Unajua hao watu, mimi baba wangu ni vile mimi nawajua sana. Juzi katika hoteli inaitwa Kempinski huko Nairobi, tukakutana na Orengo. Orengo na mimi na Kiraito tulikuwa katika ile kamati ya IBC. Orengo alikuwa na wazungu kama 10 wamemfuata. Tukasalimiana na Orengo. Nikauliza hawa ni akina nani, kwani uko na ubalozi umefungua hapa? Akaniambia hawa wanataka kutuuzia teknolojia ya uchaguzi. Nataka hata siku ya Ijumaa ukuje tuongee tusikizane vile tutawapatia kazi. So Orengo is moving around with vendors who want to sell IBC polling technology. Na saa hii anaruka luka pale kwa PPOA ati kuna ufisadi. Talk and say I'm telling lies. Sema naongea uongo bwana Orengo. Wewe unataka kuleta watu wako wa court muuze teknolojia ya uchaguzi ndio mfanye ukarabati yenu, mfikirie mtashinda, mko chidani huko. Hawa ndio wajibaya ni wazuri sana. Huo ni Orengo anakuja ananiambia tupake jama na yeye, tupatie hawa wazungu kazi hiyo, walete teknolojia Kenya hii. Hawa ndio wanaongea juu ya ufisadi. Tangu lini Orengo akakuwa procurement manager pale IPC? Tulimchagua lini akuwa IP manager? Na wewe Raila, ufisadi wa watu wako hauoni. Kila siku unasema ufisadi Jubilee. Sasa hii tumekumulika tu umeonekana. Na ndio mimi nasemanga, ukikufa uende pahali ukute Raila Amolo Odinga, ujue huko sio biguni, umepotea. Na hata wale wanafunzi saa hii ambao wanafanya mtihani, ukiuliza katika mtihani, na hii sio leakage, Matiang'i amemaliza hiyo maneno ya leakage, hii sio leakage, hii ni ukweli. Uulizwe yule mtu mbaya zaidi duniani, yule mtu muovu duniani, yule mtu mfedhuli zaidi duniani ni nani? Ukiandika Raila Amolo Odinga umepita. Manake wakati Mungu alifukuza Kaini huko, Kaini hakwenda Bali, alienda Bondo, ndio huyo mnaona sasa huyo. Sasa mimi nakuambia, wacha ile safari nyingine ulikuwa unalala kwa sakafu. Unajua huyu jamaa wakati wa 1982, wakati alikuwa anapindua serikali ya Moi, alipigwa tear gas na askari wa rika ya baba yake Jaramogi. Wakati tulikuwa tunapigania Mutipati, akapigwa tear gas na askari wa rika yake. Juzi wakati analala kwa lami, alipigwa tear gas na rika ya watoto yake. Jamani, utakula tear gas generation 4? Na naona wapo tu ndio unaelekea. Unaelekea tu hapo utakula tear gas. Utakula. Na ikikosekana sisi tufanye, tukimaliza hii harambee tunafanya leo ya vikundi. Nitawaita harambee ingine hapa leo. Kama hakuna tia gazi ya kutosha.